Oh, my.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bueno, eso es cierto. Bueno, Julia, ¿por cuál es la mala la salud? Ni wengi walitamani kusimama kwa miguu yake. Ni wengi walitamani kutembea. Haijalishi kupita changamoto kiasi gani kwa maisha yako. Lakini Bwana Yesu anabaki kwa Bwana Yesu. Haleluya. Lakini Mungu atabaki kwa Mungu. Haleluya. Hata nini unapitia kwa maisha yako, Mungu atabaki kwa Mungu. Haleluya. Ndio maana anasema anasema katika Zaburi. Katika Zaburi 150. Anastahili sifa kila wakati. Kusoma pale unapata ni sifa tu peke yake. Sifa na kuabudu, sifa na kuabudu. Haleluya. Hata ukipita nini tunasema sifa na kuabudiwa. Haleluya. Ningependa kama ni kuabudu Bwana Yesu, kama ni kuinua mikono, kama ni kusherekea kwa Bwana Yesu. Tunafanya kwa moyo wako. Haleluya. Isipume kuja mahali hapa kwa moyo bila hakuna mahali mengine pa kwenda. Ama stima zimeenda movie utawashi. Haleluya. Isipume kuja mahali hapa kwa vile stima imeenda Kariobangi ama imeenda mahali unaishi. Ama kwa vile kama mlikuwa mmeenda mahali na umekosa kwenda ndio maana mmekuja kanisani. Haleluya. Kama ni kuja kanisani unajua unakuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kufanya ibada unajua kwa moyo wako umekuja kufanya nini? Haleluya. Nimesema haijalishi umepita changamoto kiasi gani. Haijalishi hujakula ama hujalala. Lakini Bwana Yesu anabaki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ningependa kama ni sifa tunamwabudu Bwana Yesu. Kama ni kusifu Bwana Yesu unapiga makofi. Kama ni kurukia Bwana Yesu unarukia Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. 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 Haleluya.
Ukifanyika staff. Wewe kana kuta sasa. Unajua yule amekuja pale akiwa amebeba usito. Acha niwaambie, some songs are prophetic. Hallelujah. Unaona sio? And I'm a pastor. And I'm a prophet. Some songs are prophetic in your life. Wakati unasikia wiki kitu kinakusa. Kitu ambacho nani ambaye anakuta? Nani ambaye anakuta? Nani ambaye ana storms katika maisha yake? Kwa hivyo wimbo kingia kama ya inye kondendeza simbisi na siwa mchambo ya kwa kondenda kitu kiu tuna ukuta jeruko jeriko jeriko jeruko jeriko chini na kele halaku chukua nyunda halaku chukua nyunda halaku chukua panga halaku chukua bunduki wanishama kele. Usisame pasta amependa wimbo moja. Lakini mimi sio kani nene kwa kelele. Sikia kwa mbona kutaita kuite. Kama sio mkuta. Kutaita sio sio kwa sio. Biashara nuko na vizuizi ngapi? Kuna vizuizi kwa biashara. Kuna vizuizi kwa
kuna promotion, kuna vizuizi kwa ndoa, kuna vizuizi kwa kuzaa, kuna vizuizi, vizuizi, vizuizi hata kwa kupanuka. Hata sisi kama kanisa kuna vizuizi za ujengo, ujengo tunaojenga kwa ajili ya kanisa. Vizuizi ati ya pesa zimepotea, ati pesa zimepotea, tunatangaza kuta siondoke. Kwa hivyo tunapika kelele, kwa tutoke na kuendele. Hali ya maizako, sile sako siondoke. Sile sako ni na imani siondoke. Wana suesa. Kelele, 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 kelele. Mwikarepi na hivyo. Wana wabaliki muketi chini, sasa ya hivyo. Mwendo mimi, I like songs. You know there are songs of preference. Songs that 2% songs of preference. When a song of preference comes, wakati wa nyimbo za ukombozi zijazo, deliverance takes place. Ukombozi unachukua. There are people who are supposed to be delivered in our property. Kuna watu wanakuwa in the name of Jesus Christ. Jina la Yesu. There are people who are supposed to be delivered from all the sicknesses. Kuna watu wanakuwa in the name of Jesus Christ. Jina la Yesu. Because the power of God is in your house. Sana nguvu za Bwana. The power of God is in the house. Nguvu za Bwana sio. The power is overshadowing you. Za kufunika. The power that is going to keep you. Nguvu ambazo za kufunika. Yes, because this power is kept there for us, for the saints, so that the Son of Righteousness will spring forth, will come up with his healing and his power and his wings, under the wings of our Lord, because he's ready to protect us day and night. The power of God will overshadow us. When this power came upon Mary, all that hindrances, that is shame, which was in the house of Israel, went off because of the power. Hallelujah. Praise the name of the Lord. You just missed one word to open doors of blessings. Unahitaji neno moja kafungue malango. Praise the name of the Lord. I pray that they come down for the prayer to walk together with me. Hallelujah. Amen. Pray for me that I go slow. God, they help me through your spirit. God's protection. God's protection. The power that protects you day and night. The power that surrounds you every moment and every time. The power of God, the power of the Holy Spirit. Roho Bwana nguvu za Bwana. Amen. Gari asa. Gari Bwana. Vela mode. Zaburi 121. Kitabu kingine, because I'm done with it. And that song.
I will lift up my eyes to the hills. From whence comes, my help? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Behold, he keeps Israel, shall neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. The Lord is your shepherd at your right hand. The Lord is your shepherd. The sun shall not strike you by night day, nor the moon by night. And I like that in your Bible. The sun will not strike you by day, nor the moon by night. Wala mwezi wakati wa usiku. Verse 7. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord will preserve you from all evil. Bwana atakulinda kwa mabaya yote. He shall preserve your soul. Na atalinda nafsi yako. Hallelujah. The Lord shall preserve you are going out. Bwana atalinda kutoka kwa. And you are coming in. Na uingia hapo. From this time, from, and even forever more. From this time, lift up your hand and tell the Lord, let this word come to my life, come to pass in my life. Today, this, receive this word, because it is today and forever. He will preserve you. You know when the word comes, you want to receive it. Lazima ulipokee. Because it comes to strengthen you. Maana unakuja kukutia nguvu. It comes you to remind you. Inakuja kukumbusha. About the work of Jesus Christ which he finished on the cross. Ndio neno la Yesu Kristo ambalo ukamsalaba. The word of God comes. Neno la Bwana unja. To make you remember and understand. Inakuja kukumbusha na kuelewa. Every time and every moment he is with you. Kila wakati yuko pamoja. That is why he is speaking about the daytime and the night time. Ndio maana anazungumzia usiku. Because it's protection. Maana ulinzi wa. It's 24 hours. Masaa 24. God's protection. Ulinzi wa Bwana. Upon the righteous people. Juu ya wenye haki. Upon his children. Juu ya watoto wake. It's 24 hour clock. Ni masaa 24 kwa saa. 24/7. Masaa 24. The digital time you go into 24/7. Watu wa mtandao mnahiita 24 hour clock. Mhm. Amen. He protects you. Yeye ukulinda. This is a promise to his children. Hii ni ahadi kwa watoto wake. Why is the name of the Lord? Jina la Bwana. And these are the words which proceeded from the mouth of the servant of God David. Haya ni maneno yatoka kinywani cha mtumishi wake Daudi. The Lord is my shepherd. Bwana ni mchungaji wangu. Psalm 23. The Lord is my shepherd. Bwana ni mchungaji wangu. I shall not want. Sitapungukiwa. Haimaanishi kwamba we are meant to lack. Ndio tutakosa. But the promise is there. Lakini hali there is a provision. Ya kwamba kuna mwendeleza. Kwa even if you lack today. Hata kama utakosa. Tomorrow declare no lack. Kesho tangaza. Because the word of God is there. Maana la Bwana lipo. To make you understand. Kufanya uelewe. He will be together with you. Na wewe. Hallelujah. Hallelujah. And he says I will lift my eyes. Anasema nitainua macho yangu. To the hills. Tazame milimani. Things are going to come. Vitu vitaja. Which are going to make you not to see God. Itakao kufanya usione Mungu. I declare those are hills. Tangaza hizo milima. But when you lift your eyes unto the Lord. Lakini utakapoinua macho kwa Bwana. And above the hills. Na si milima. You will see the salvation. Utaona wokovu. You will see the salvation of God. Utaona wokovu wa Bwana. Hallelujah. Hapo ndio. You must come to an appointment. Lazima ukuje mahali. And I tell the Lord like a chuckle. Mwambie Bwana kama Yakobo. I'm not going to let you go. Sitakuacha uende. Until you bless me. Mpaka unibariki. I'm not going to let you go. Sina kuacha wewe. Until I see. Mpaka nione. Not with the ear I am crying unto you. Lakini ninakulilia mwakani. Come to pass. Sija kutegemeka. In my life. Katika maisha yangu. Why is the name of the Lord? Sina mabani bariki. Forgetting all the former things. Usahau ya kale yote. Forgetting all the former things. Usahau ya kale yote. Forgetting the weakness.
Usahau daibu. Forgetting the pain. Usahau uchungu. Forgetting what you are passing through. Usahau kile umepita. Even how you are lying to us. Ana chizi mwingi wa Mungu. But you wake up. Lakini uinuke. You tell the Lord. Wambie Bwana. My eyes. Macho yangu. Are on you. Yapo kwako. Praise the name of the Lord. Mwani bariki. In Jesus I might die to clap of praise. Bwana makofi ya sifa. I want the Lord. Nataka Bwana. I want his power. Nataka nguvu zake. I desire. Nahitaji. More of him. Than anything else. Uliko mwingine chochote. If you are the Lord. Kama uko ndani ya Bwana. And the Lord in you. Na Bwana ndani yako. Nothing will bother you. Hakuna kitakuogopesha. Because he will quench all the storms. Maana lazima boruka. May all the storms which you have experienced throughout the night. Katika maisha yako. Which you have experienced throughout the night. Umeweza kupitia usiku. Come to night in this time. Zikaje kusimama sasa. Because it's promised to us. Maana ahadi yake kwetu. It's from this time. Kutoka sasa. He's not talking about yesterday. Ah, ndipo sisi tena. He's not talking It's not talking last week, from now, lakini sasa, speaking in that, what you have experienced before entering in his gates, kile umepita ukiingia kwa Bwana, it is going to come to an stop, kitakuja kusimama kwa Bwana, because you have entered in his gates, kwa maana umeingia katika malango yake, and he tells us, anatuambia, and in the course of the Lord, ingia langoni mwake, in the praises and the thanksgiving, na sifa na shukrani, you cannot give thanks, unless you know, mpaka unajua, ni nani watolea that which you are passing through bila kujua the Lord tells you give thanks bila sema to us give thanks unto the Lord tolea Bwana sema when you enter into his gates ukiingia katika lango zake kama ni kama lei lango ni si angaika ukiingia katika lango zake kama ya kuya ingia mwea unaenda kupata Bwana sema ni kae kanuni ya maana nimeingia katika lango maana utuma na utuma ne maana utuma na sana utuma ne kwangu utuma msaada kwa ajili yangu utuma ne utuma ne kwa ajili yangu Bwana nimepiga maana kwa msaada Shida ni kwa Mungu. Ndoto si ati nani si akabidi. Ndoto wa shida ni za Mungu. Ndoto si amia ni si akabidi. Ndoto za uoga ni za Mungu. Ndoto pia kina ndoto. Ni vile kwa mbele kwa ndoto. Ndoto pia kina mauduni. Ndio kwa mambo. Bao kwa ni siasa yako. Ambao za Mungu ni yako. Bao kwa ma. Hiyo na Mungu kwa. Ndio ndio kilose. Nataka usimame na uzidishe. Ni ita hiyo. Nitoe naenda kumbiki. Not to move on with God. Siendelee na Bwana. Arise and shake it off. Inuka na uzidishe. Amen. Amen. There's a mission and a purpose. Kama watu wana lengo wawili, moja ametoa lengo na mengine hapa. Kama ng'ombe zinalima pamoja. Unaona moja inaenda. Wale waliwahi kulima na ng'ombe za Tom. Come here. Mzungu alisema come here. Kama anasema come. Kama anasema come. Wewe kanamo come. Instead of telling him come. Bana mwambia come. Come. Anamwambia come. So when you are in your come. Kwa hivyo wakati huwa nikaongea huko wa come. There's one we tunaweka moja ya mdali na nyingine huko. Kwa hivyo kala kozo. Kwa hivyo ule mdali mwambia mdali huko. Nani aliwahi sema na ng'ombe. Kale kanaenda pole pole. Kanavuta. Kanavutwa na kale kingine. Kama mdali nima. Mimi nimesalia masalimu magweni. Tunalimanga kile kilomita acres. Kwa hivyo ng'ombe inachoka na ikichoka inaanguka. Tunaipiga ya muge, lakini hata mipige inachoka. Maana sio sasa. Leo nakuja kusema kama kuna uchomo. Lazima nikuamche. Lakini nao akiniokelia. Lazima uinuke, sema niinuke. The Bible says arise and shine. Nasema inuka na uamke. You have to arise and shine. Lazima ukaondoke. And save the devil. You know always the devil comes to kill and destroy and then kila mara anakuja kuua kuharibu but when you arise lakini unapoinuka and acknowledge where the devil has been pressing you down kwa maana shetani amekuwa akifinyilia you wake up as a master utainua kwa Mungu na baada ya wrestling kule alikuwa chini unaangalia kwa wrestling wangapi wanaangalia wacha waone wao kwa kanisani ama angalia wrestling you are not prayer warriors. Prayer warriors likes to see wrestling.
Watu wa maombi upenda kuona vitu. Mmoja anaangushwa, anapigwa, anakaliwa. Mpaka rekivalia anatoka baada ya kuja kufanya. Stop mwakili. Na ule alikuwa anauliwa. Naye anakasirika. Naye anakusha ule mwingine. That is welfare. Hiyo ndio vita. Sababu kila mtu anajitetea. Na rivalia hapo pale. Rivalia ni nani? Ni Yesu ama ni shetani? Katika vita ni Yesu ama ni shetani? Answer me the question. When Christ is in welfare, ni Yesu ama ni shetani? Angelina. Pika yeye. Mwingine anasema pika yeye. Mwingine anasema shuhudia. Vita na ule anaenda juu. Rivali wake anafurahia. Shetani akikuangusha, yani ukiangusha upande wa shetani, shetani anapika. Ukiangusha shetani, Yesu upande wa upande anapika. Kwa hivyo lazima kuangalia vitu vingine. Tutuweze kuweza. Let me calm down. I was trying to calm down. Where are we? Lift your eyes. We know my church. When you lift your eyes, what do you see? Unapoinua macho yako unaona. Troubles, temptations. Shida. If you see troubles and temptations. Kama unaona majaribu na shida. Daudi akasema. When I lift my eyes. Unapoinua macho yako. My help comes. Msaada wangu huja. Amen. The help comes when you see beyond your troubles. Unapoona mbele ya shida zako. Amen. Troubles must come. Lazima shida zije. And the troubles are good. Na shida ni nzuri. Mstari wa pili. My help comes from the Lord who made heavens and the earth. Msaada wangu kutoka kwa Bwana aliyefanya nchi na dunia na mbingu. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Hata ruhusu mguu wako kusongeshwa na yeye akulindaye hata sinzia. Tunasongesha kwa miguu. Miguu yako inasongesha. Kama yeye anasongesha. Unasongeshwa. Troubles comes, temptations. Trials, sinakuja, sinasongesha mguu. Majaribu huja na kusongesha miguu. Ulikuwa unatembea. Ukifika mahali unasikia aibu hapana. Nasikia hapana njia mguu badala ya kusonga mbele. Unarudisha nyuma. Ana sio sana. Lakini leo nimekuja kukuonyesha kwamba hatutasongesha miguu nyuma. Miguu yetu yaenda mbele. Yaenda wapi? Iende wapi? Injili yaende. Iende wapi? Injili ya Masiya. Ndio maana nasema iende mbele. Ndio maana Bwana ni mfuli wako mkono wako wa kuume. He talks about the right hand. Ananenea mkono wa kuume. The right hand. Mkono wa kuume. The right hand. Maana mkono wa kuume. Is the hand of the Lord. Yeye asema kwa kana kwa Mungu. Anasema tukakaa katika mkono wake wa kuume. Bwana ni mlinzi wangu. The sun shall not strike you by day, nor by noon, or by the moon by night. Jua litakupiga usiku wala mwezi. Jua litakupiga mchana wala mwezi. Now we are experiencing coldness this season. Wakati huu ni wakati wa baridi. It is night time. Ni usiku.
even in daytime. Hata mchana. But he's talking about the sun. Lakini anaongelea kuhusu jua. The sun shall not spike. Jua halitakupiga. Other person says smoke, smoke, or smoke. Smoke. Ingine nasema mpige. It is not by you to strike. Hautakupiga. Why not by you to strike? Kwa nini simpige? Because. Kwa maana. At the daytime. Jam. It's a promise to you. Is that is going to preserve you from all evil. Kwamba atakulinda na maovu yote. Amen. All evil at the daytime. Mabaya yote mchana. He will preserve you. Atakulinda from all the attacks. Kutoka mashambulizi. When you walk in, do we go this way like the shoes? Tunapotembea je, tunaenda kuangalia miguu kama kondoo? Do we go that way? Je, tunaenda hivyo? Others will be looking there. Wengine mnaangalia huko mbali kwa kitu. That's protection. Lakini katika kila hatua Bwana analinda hatua yako. Because it is his promise. Maana ni ahadi. I will protect you at day time. Nitakulinda at night na usiku. Unless we have a torch. Mpaka tuwe na torch. How many are you to go or light there putting the torches on? You just walk. Unatembea. Have faith wherever I'm going to step. Kiamini Bwana maana ni safety. Kuna ulinzi. Because here in this verse. Maana katika mstari kule. Amen. The sun and the moon represents the 24-hour protection. Jua na mwezi zaashiria masaa 24 ya ulinzi. Amen. The sun and the moon. Jua na mwezi represents what? Zaashiria the 24-hour protection. Ulinzi wa masaa 24. Our God's protection. Ama ulinzi wa Bwana. 24-hour. Masaa 24. Daytime is protecting you. Mchana nakulinda. He is keeping you. Anakuangalia. At the night. Na usiku. He is keeping you. Anakulinda. That is 24-hour protection. Hiyo ni ulinzi wa masaa 24. If you read Job Jude chapter 24. Ukisoma Jude. Jude 24. Jude. Mstari 24. Jude is the second last book of all the Bible. Jude. Ndiyo manafuata Revelation ni kadogo. Ni mistari. Kitabu kidogo pana. Kama pale kama ni Biblia. Mistari. Kama na mistari kwa this. Two. I will be a let me read it from my Bible. It says 24. It says 9. Now to him. Yeah. Who is able to keep you from stumbling. Amen. Now to him. Who is able to keep you from stumbling. And to present you faultless before the presence of his glory with exceedingly joy. Do you want this one? Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae. Na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha. He will keep you. Atawalinda. From all evil. Kutoka kwa mabaya. All temptation. Whatever you pass through. Nichote na jopiti. He will keep you. Why? The reason why. Asa kwa nini? Kwa nini? To present you. Ili akakuotwae. To stumble. Nimechoka na hii wokovu. Wacha nirudi nyuma. But lakini he keeps you anakuweka from those stumblings kutoka kwa majaribu so that he can present you ili akakutwae bila mawaa kule na wapi challenges anaku protect anaku keep even if you pass through. Where you are going to encounter this faultless. Ata kama unapitia mahala kuna msiba. He will preserve you. Atakulinda. With one reason. Na sababu. To present you. To his presence. In his glory. With exceedingly joy. Ile na kusimamisha mbele utukufu wake. When the devil rises to cause pain in you. Wakati shetani ameamua. So that you can hate God. Ili ukachukie Bwana. He is there to preserve you. Ako pale ninakutunza usije ukajikwa usije
usite wenai kama wewe unasikia kama saa nyingine unasikianga na hakuna mtu ambaye asikie nini nyenye ndogele jambo sasa ndogele changa hatia iki ndio nikasirisha kama si wewe bwana ngeacha ila wasaidia na jiwa ngaini wala mautie wakati nasema kama si wewe bwana ngeacha tayari umeshaacha amen. Sasa hiyo ukianza kurudi unaambia bwana nisamee kuna saa zimefika nikasikia ni kama nitakuacha. Unaanza na kutubu. Amen. Na hakuna mtu ambaye akuanza na hii experience. Amen. Unauliza Mungu why did you come? Why did you? Kwanza imajua kwamba Mungu why? God, I didn't ashamed. Bwana sikutia. God, I didn't ashamed in my. Bwana sikukutia kwa maisha yangu. I am abandoned many things because of you. Nimesikia vingi kwa ajili yako. I never ashamed. Why ashamed? Why don't you mean to sin? Kwa nini uniweke kwa aibu? You must have words to stand before God with. Najua lazima tuwe na maneno kusimama mbele za Bwana naye. When God told Ezekiel to die. Bwana akambia Ezekiel. He asked me, God, you are saying you know some things, you don't need everything which was God said. Najua ni sana kusikia anasome kila kitu Bwana alisema. I've walked before you blameless. Nimetembea mbele yako bila mawazo. Why can't I like a dog? Kwa nini niwe kama mbwa? Sitakufa. And I told God, why put me in shame? Nikauliza Bwana maneno ya Mungu. Sinja wine. Done things to ashamed your name. Ufanya vitu kutia jina kwa hiyo. Pesi ndutoe kama ndo wame. Ndugu kuna vitu na haya kwa sababu ya Bwana. Ni mtu kwenda ngai. Unamichia kwa mama nataka Bwana. No Lord and let us in. Ni nani hataki vitu? Lord and let us in baba ndio baba. Nani hataki vitu katika dunia? Hiyo mkono ni wewe. Wewe unaanza kumwa mwingi wao leo kwenda sio. Bwana mpe neema ya kutoa kukosa kupenda vitu. Kama unatenda sio. Hakuna mmoja. Kwa wewe ndio kama mimi. Hata wewe unataka micheka mimi. Unataka ngali mingi. Chao kwenda na kama. Hata unataka kama. Chao kwenda na kanyo mpaka sasa. Hata nyumba mzuri. Chao kwenda ni kila mtu chao kwenda. Kila mtu anataka. Lakini nondo anga. Lakini unasema Bwana sasa hiki. Unasema Bwana hiki. Mwatie kanondoa. Hii sitafanya kwa sababu yako. Sasa hizo unga mbenja ngayo. Na hiyo wakati umesimamisha mambo. Shetani hayo kuna Yakobo. Shetani anakuchapa kopi. Wewe kule anga hii nini? Nikuwe. Nauliza kwa nani? Nipe nikiwa mzima ama? Going to abandon the love of God. Hautaacha ukoko upendo wa Bwana. Hawa ni majaribu. Which we need to overcome. Ambao unahitaji kushinda. Biblia inatuambia. Resist the devil. Ukatae shetani. And he will flee. Naye atatoka kwenu. And if you stand to it to resist the devil. Na ukisimama kumkataa shetani. Why to come? Kwa nini Some things are temptations to see whether you can withstand the storms. Sisi tukini ni jaribu ili uonekane kama unaweza piga dhoruba. Alikuwa pamoja na mitume. Luka chapter 8 verse 22 and the town. Luka 8:22. Na akatembea na wao. Eating together with them. Akila pamoja na wao. Sleeping together with them. Kulala pamoja na wao. But there was something different with him from them. Lakini kulikuwa na kitu cha tofauti kwake. And in the morning he would wake up and go to the mountains to pray. Kila mara asubuhi inuka kwenda mlimani kuomba. Hallelujah. But one time. Lakini siku moja. Nitengeno yangu. Akasema wanyonge hao. Mimi nawasaidia. Mimi nawasaidia. Na mimi namjajua. I want to know whether you know me. Takujua kama unanijua. People you don't know. Ninyi mnikujui. You know we have to know the characteristic of God. Ndio lazima tujue tabia za Bwana. Unless you know the characteristic of God. Mpaka ukajue tabia za Bwana. You will never know him. Hautamjua vema. Men. Let us cross over to the other side. But in the midst of the sea. Lakini pale katikati. You wanted to test God. Alikuwa Sometimes that which we experience. Vitu vingine unachosikia. Fanya nikwambie. Biblia inasema no temptation. Biblia inasema hakuna jaribu. That comes upon you. Ambayo inakuja juu yako. Which your shoulders cannot be able to bear. Ambayo bega zako haziwezi beba. So every temptation that we encounter. Kwa hiyo kila jaribu unalopata. Mungu anaona unaweza ukabeba. Bwana amekunielesha. Na ukibeba hivyo na upite. Na ukubeba. Hey, listen. Sikia. The word is there waiting for you. Neno lipo la kuokoa. My faithful servant. Vema mtumishi wangu mwaminifu. Because we are in the race. Maana tumo katika mbio. Kuna wimbo saba naipenda sana. I think you will sing that song for me. There is a race. That is a blue one. That is a blue one. You shall run. Kuna mbio za kukimbia. To
Hizo ndio mbio. Maana mahala kuna mbio. Kuna wanashindana. In that race. Katika mbio zile. And you have to compete in that competitor. Na lazima ukishinde. Na utokelee kwa nini? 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 Umenilinda kabisa. Send me to the glory. Ili ukanisimamishe without any without the faultless. Bila mawa. We shall win. Tutashinda. Brethren, I shall win. Wapenda I have a purpose in my life. Nina lengo maisha yangu. I declare that you have a purpose in your life. Kazo kwa na lengo. You shall win it. Kwa utanishinda. You shall conquer the devil. Utamwambia the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The devil is not our brother. Shetani si ndugu yetu. He is our accuser. Yeye ni hakimu wetu ni mhukumu wetu. Accuser. Accuser ni nini? Mshtaki. Mshtaki wetu. Anakudanganya na kupenda. Lejali mlewa na uyao wala. Ati hiyo kitu umeshika wana. Kila mtu. Goma mtu. Anakota alausu. Abana anaruhusu. To test. Ili apendelevu. I don't understand. Sijina nina nana. But that testing you are going to accomplish. Lakini hiyo ndio lazima unashinda. Kama kwa mtu akimwona mkamba ngoni nina akili. Kama mimi nimeshinda, hata utashinda. Utashinda. No kila. Utashinda. No kila. Utashinda. Mimi bado kaa uta. Sasa ni bado kazi na sinani bado kazi tutakuka. Hao wabakamu all the trials and the temptations. Shinda shinda na in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. I was telling the lunch our members. Nilikuwa naambia waumini wa sasa. That day which you see it and which you remember. Hiyo siku na kumbuka. I woke up and I did it was even in my head, my face. Niliamka na sikuosha hata uso wangu. I was seeing but I was not seeing well. Nilikuwa naona watu kama miti. I was thinking but I was not making the hands meet. Mhm. But that is when you have to stand and tell the Lord, I'm going to save. Lakini hapo ndipo nakusema na mwambie Mungu, I am going to save you. Useme nitakufa. Save the devil. Ili ni mwepishe sasa. I'm sailing it through. Na fuku. You are sailing to ashamed the devil in the name of Jesus. That is just a storm. But in every storm, Jesus comes to rescue you. Yesu anakuja. He will never let you go through storms. Hata kuacha ukawangia His voice. Bila sauti yake. Coming to deliver you. Ije kukuomboa. No, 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 naomba nikuombe kwa wazee. Maana utaingia ndio maana unasikia sauti. Utanikenda itulumoni. Kabla hujaingia kwa baruba. Haiwa sio kweli. Hakuna sauti unahitaji. Na wasiele wanataka katika kifungo. Unahitaji sauti namba ingia kwa Mungu. I was watching mama as a man of God. Bwana angalia mtumishi wa Bwana. Apostle Imani and he was so tender. Mtume Kimani. There are some prayers. Anasema kuna maombi mengine. Ni apostle by the devil. Ambao sasababishwa na shetani. Not from God. Si kutoka kwa Bwana. But from the devil. Lakini kutoka kwa shetani. Because you are relaxed. Maana umestarehe. In the prayer. Katika maombi you feel everything is good. Unahisi kila kitu kiko sawa. Then a stone na kisha gharika inakuja. And you wake up. Unakilia kwa Mungu. Mungu niambie katika hii shida. Ambia Bwana akuondoe kwa shida siku zote day and night. Mwambie akuondoe usiku na mchana. There's power to preserve. Maana kuna nguvu za kulinda. Day and night. And the night. Hiyo usiku kwa Mungu. Don't wait for the day the devil to give you a prayer. Usikwajile siku shetani. I refuse to be given a prayer item by the devil. Nakataa kupewa maombi na shetani. And I pray that at 2, not even in 3. You know you are waiting for 3 to wake up. I say 2 or 1. Be woken up by the Spirit of God. In the name of Jesus. To seek his face. Ili ukatafute uso wake. Because even in that hour, he will serve. Maana atakatalia lisaa, atakulinda. Wacha kulala saa ile Bwana anakuamsha watu. Unaenda kuna baridi. Sasa hiyo kiambia mtu amuka apiga magoti anakuambia kama unajua nani. Anakuambia uko na mchezo. You may plan is your the. Mimi sio kutoka kwa get. Maana natoka kwa hiyo baridi. Ile leo unanikumba mbona ni ugumu. Lakini wacha nikwambie kutoka leo. Kutoka leo natangaza utoke. Amen. Mimi nitakuwa the nina wako. Mkilala ninasema kila mwanadamu grace. Sasa hivi mlangeti kwa baridi. Ni kwa baridi na ije. Acha wewe. Niambia Mungu baridi mlangeti lakini ije kwa na joto. Atoa na aweke nini? Bariki kwa joto kwa mlangeti na alete joto nje. Ukitoa kwa mguu hivi usikie joto. Ukitaka usikie acha nitoke. All things are possible with God. Yote yatosha kwa Bwana. Ndio mwezi tatu aende na ndio ya neno hili.
Najua kila neno inaomba. Mambo mwanzo kwanza imepeka. Ngaini utoa nabii hebu la pepo. Bwana anaanza weka blanketi baridi. Na upewe hula. Haingi ya blanketi. Kutete ya mti. Kwa. Kitu yoni alimwambia Mungu. Nataka nijue kama wewe ni Mungu mzuri. Weka yua. Maji hapa saa hii. Pale pakauke. Bwana kitu yoni alikuwa kama sisi. Usiloka amani na ikasi. Hakuwa mfuna msisi. Asubuhi akaamka washi ni maji. Kalu imekauka akamwambia ana. Inaweza kweli mwako na watu. Wacha hii hapa hiyo tofauti. Wacha ngozi ikae ngumu. Na nje ya ngozi kuwe ni maji. Asubuhi akaamka akajua basi Mungu nimejua ameniita. He was a man of valor. Alikuwa mtu wa vita. Was a man of valor. Alikuwa mtu wa vita. A man who was able. Mtu aliyeweza. And whom God has called to deliver the children of Israel. Baya Mungu aliita kukomboa. From the hands of Midian. Kutoka kwa Midian. But he was living in a cave. Lakini alikuwa anakaa kwa pango. I declare and decree that cave which my eye I think you are sharp. Ngazi hiyo pango. Come out in the name of Jesus. Ngazi katika jina la Yesu. And it stand up. Na ukasimama. And show out the might of God in your life. Ukasimama na kuonyesha ukuu wa Bwana kwa maisha yako. This is the time and the season. Ni machira ya nyakati. Baba simama na kuhimiza. Viviwa na yeye. God is looking for men and women. Mungu anavuta wanaume na wanawake. Ready to bring the revival. Wa kuleta uviviwa. Hello. Tuende bina na will you not revive us more? Tuache kuimba kwanje au nifufue. Will you not revive us more? Yeah, haura nifufue. So that we may live in your presence. Ili tuishi kwa wako. Hapana, hapana. Revival is with you. Kila wakati uviviwa kwa nani? Ni wewe utaki kutembea kama mtu aliyejaa uvivu. Ndio tena. Always in every storm God is with you. Katika kila dhoruba Bwana mwana. In the storms of the trouble when he was with the disciples. Katika dhoruba aliyokuwa na mitume. He was there with them but he allowed the storms. Alikuwa pale. So that they can know who he is. Ili wakajue ni nani. When they called him master. Walipomuita Bwana Bwana. We are perishing. Tuangamia. He asked them a question, why is your faith? Akauliza imani yenu iko wapi? Imani yenu kwa nini? Imani yenu kwa nini? Akuacha. He said, let us cross over. Anasema tufuke ngambo ile nyingine. But they lost out. They lost out together with him. Pamoja na yeye. Si baba tumapita unapita Mungu ana wewe. Mungu ako na. Mungu ako nao. Let us endelea kwa kuendelea wale tunasema maliza hiyo. Ni kupatia nyingine before. They are end up the south. But they said he fell asleep. And the wind storms came down on the lake, and they were filling with water, and they were in jeopardy. They were there, imagine here, for boat, imagine here. But Jesus was inside that boat, amen. He was inside that boat, amen. That God is not with you. This is the thing of faith. Ako nawe na anajaribu imani yako. No, makatu kilendwe. Lazima tuwa kukurubi. You so as ever did that eye jump or angles. Wala waliruka biuzi. Wala mba wale wali kimbia. Inaipa? Biuzi. Unakimbia, unaruka. Sikini unangusa. Unakimbia. Ukienda eye jump. Ama eye whatever. Una lugha ya kwanza, una lugha ya pili, una lugha ya tatu, na kila lugha una lugha inamaanisha. Every glory has an intention. Kila utukufu una jaribu lake. If you desire the glory of God, kama unatamani utukufu, prepare for temptations. Jiandae kwa jaribu. Anointing attracts battles. Mafuta yanafutia. That's why Jesus said, the Lord said, and Jesus of Nazareth was anointed with power. And he went around doing what? Did he encounter temptation? Did he encounter temptation? Did Jesus encounter temptation? Yes. He was anointed by God. And he knows how to God
Akainua kwenda kutenda mema. But before continuing to do good, lakini wakati ya kutenda mema, if come was a word to cause fear, ilikuwa neno la kuweka uoga ama shaka in his heart, katika moyo wake, if you are the son of God, come away me, angekuwa mwana wa neno, command these storms. He was able to command the storms to become great. Alikuwa na nguvu za kuambia mawe yawe makubwa. Listen, it is written. Lakini anasema ni ndipo. That comes in your life. Kila jaribu la kuja kwa Mungu. Have a verse for it. Kuwa na mstari kwake. No temptation that can come on your life. Hakuna jaribu la mashaka. That's not to make a way. Ambapo Bwana asifanye njia. And the second verse, kila jaribu. Ambao huja kwa maisha yako. This is from my Bible. This is my kamus. Kila jaribu. If you get it quickly, give it. Corinthians, I know it is in Corinthians. One Corinthians, one, two, four, two. First Corinthians 10:13. First Corinthians 10:13. Put it on. Put it on the screen. First Corinthians 10:13. No temptation. We, however, will not boast beyond measure. We are second first. No temptation has overtaken you except such. Except such as in common to man. No temptation has overtaken you except such as is common to man. Amen. Any temptation that comes on your life, kila don't say it is me who is being tempted. Kila even another man. Why should you do that temptation? Amen. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able or what you can bear. But with the temptation, will also make the way of escape that you may be able to bear it. Any temptation that comes on your life, kila jaribu huja kwa maisha yako. God is able, Bwana ana uwezo, to make a way of escape, afanye njia ya kutokea, for that temptation, kwa lile jaribu, for you to overcome and be saved. Ili ukaokoke. That is why his protection is 24/7. Amen. Ulinzi wake wa masaa 24. When God says that I have this in my notes, this does not mean saints will not suffer. Hii maanishi ya kwamba walokole hawatateseka. But that he will go through adversity. Ya kwamba watapitia katika uandui. He will go through adversity. That you are doing, hiyo ndio good. Hiyo wadui, utapita katikati ya hiyo wadui. Sababu ni Mungu ambaye anaalau njia. Mana sio sana. Nitapita katika. Atakusuia. Atakulinda. Upita katikati ya hiyo wadui. Amen. This does not mean you are putting them. This does not mean the saints will not suffer. Hiyo maanishi walokole. But that he will go through. Kwamba watapitia. Adversity. Isaiah 40. One, two. Isaiah 40. Isaiah 40, verse 4. Everybody. Kila bonde shall be exalted. Itainuliwa. You were in the valley. Ilikuwa katika mkuu. Yani mwanda wa kwenye tuka. Karibu ukazi tamaa. Mwanda wa kwenye tuka kikamba ya. Bonde la kukata tamaa. We mwanda ni wa kwenye tuka. Kwa katika bonde la kukata tamaa. Kitu kini cha anosia. Hii kitu kime nichosha. Kwa nakana kani nika anosia. Nakana katoto kwa menichosha. Kwa nasikia kusasi anasema. Kwenda huko kakuga na sida zao. Once you declare go and end up with your problems. That is how. Kwa nambia mtula shida. You have already released, you have already opened the door for an attack of that child. Tayari umefungua mlango wa shambulizi kwa mtoto. Parents, you must be very careful. Why so demons? Why
pigana na mapepo. If the devil cannot encounter her, cannot overpower you when he encounters you. Wakati shetani anataka kama hawezi kushika mke wako, atageuka kwa mke, atageuka kwa wife, atageuka kwa mke. Wewe ndio kwa nyumba bado mume wako ni simba. Ka simba, bado unaombezi. Kati ka simba. Ulisoma kwa lao wako. Unataka mahali ulitoka. Bado yako hayakula watu wako. Hapo kuli ndio kule mahali ulitoka. Ndio hayakula watu wako. Yaani kule mahali umetoka. Ka simba mboga. Ni simba. Ndio mkao unaona ka simba. Usione. Ona shetani. Angalia shetani. Ambea simba, hii nyumba si kwa acha simba. Hii nyumba nimeacha baba ninda. Na wewe mama mungu wao kaumana. Uone mkaa kwa. Wewe roho nyingine umekuja toka hapa ni kwa roho nyingine. Kale kuje na toka. Wengine wanasema kaa hapo nimetoka. Ulipi leo. Kwa wewe ulipi leo. Basi ukuje na chakula hapo. Na kuleta chakula. Wewe nakununulia chakula. Wewe nakuletea. Wewe. Toka. Mwambie stoki hapa ni kwangu. Hiyo roho nyingine imekuja niliacha roho wa amani. Roho wa kisirani toka. Bwana sio sana. Mama unaelewa tena sasa. Everybody shall be exalted. Kila bonde litainuliwa. And that everybody is going to be exalted. And every mountain be and the hill brought low. Na kila kilima na mlima litashuka. Those mountains and hills low. Wala kisha milima na vilima. Because you are not able ungeweza kuipanda. Kwa mbona ungeweza kuipanda? Lakini Bwana anaileta chini. Lakini Bwana anaizusha. Na anaitengenezea njia. Uweza kupanda vizuri. Hiyo ni shida. But the diversity. Amen. Uandui. And diversity. Milima. The crooked places shall be made straight and the rough places smooth. Rough. Yaani unakutana na vitu. Mimi mapito nimepita leo. Sijawahi kupitia. Kisirani nimekutana nacho leo. Sijawahi kukutana. Kuna vitu vinawekwa. Bwana sio sana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba God will go with you. When there is a mountain, he will strengthen you to mount up. That way he says, those who wait upon the Lord. Na ngojea Mungu. What? He will renew their strength. They will mount up like eagles. An eagle mounts up. Time. Kwa nini nabeba wangu? Kwa mungu na makungulo. Kusema makungulo. Inatafuta mizoga. You will never find a tie. A nimbo. Eating mizoga. You will never. Always it stays where? Up there. Kila mara inakaa pale juu. Up there. Pale juu. Pale juu. When he grows tired. Na anapochoka. He goes to the store. Anaingia kwa dhoruba. Prayer time. Meditation time, waiting time, and he removes all his feathers for the new ones to come up. Amen. When he gives the kids, when he bears the kids, wakati kanaanza kufanya hivi, anaona kanaweza na karuka. Apea kama vile tunapenda, anafanya hiyo vyote. Na tukienda kuanguka anaenda chini. Anaweka juu na anaachilia, anakutia hata kengine chwa, anakakita, anarudia tena. Wewe akafunza kupaa. Wewe si wa huko chini, unaenda chini kutafuta nini? Pa, twende kwetu ni juu. Bwana sifa sana. Ninataka hiyo roho akae katika damu Grace Church in the name of Jesus. We must be able to come up. Lazima tukatoe. Those who are watching at me, I release the spirit of an eagle in your life in the name of Jesus Christ. Everyone under my voice, I declare an eagle's spirit. Tangaza roho atai. For you to stay up there. Ili ukae juu. Don't come down. Msije chini. Stay up there. Kaeni pale juu. Chao. Nini? Chini yake. Amen. Spirit of Anibu. Toka katika spirit ya preachers. Ukalakali hata mneza. Elo nwe. Anan. Ukalakali. Ika ukalakali. Wacha kufanya kama mungu. Wacha kufanya kama mungu. Kama nakuta chakuli. Kaa pale chiu. Stay there. Huh? Mungu ataleta kitu yako pale. God will bring. Bwana sasa. Ambia mwenzako roho atai. Bwana mwenzako ndio aliyo kando. Paul kali roho. Roho atai akukalie katika jina la Yesu Kristo. He goes his path. Roho atai. Anafunza watoto wake na ndio anawafunza. Na wafunza kuingia mbao siku hizi mbona hii mtu. Sitaneni. Siku hizi mtu sema siku hizi mtu.
seven, siku isi lukuru. You know I can't gas God. But siku isi lukuru. Maombi tu. Ona, baliti ni mingi. Ata sasako baliti ni mingi. Ata jioni baliti ni mingi. If you can't wake up early in the morning, come at lunch time. Come with speakers. If you don't have time for lunch hour, come in the evening. Come with us. Come with us. Amen. Who we God is good. Amen. That's fine. That's fine. Stay with me. Amen. Because there is people who keep you. There's a keeping power of God that sustains you until the coming of the Lord Jesus. Now, stainilisha mpaka kuja kwa Kristo. At the Salonika past, at the Salonika. At the Salonika wa pili. Mlango wa tano. At the Salonika. At the Salonika wa kwanza. Mlango wa tano. Now may the God of peace, may who? The God of peace. The God of peace himself. Oh, God of peace himself. Mungu wa amani mwenyewe. Because our God is a God of peace. Maana Mungu wetu ni Mungu wa amani. He does not release the call. Achilii. Hiyo kisirani kutoka kwa shetani. Mm. God of peace. Mungu wa amani. Himself sanctify you completely. Yeye mwenyewe awatakase kabisa. Rudia tena. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Na baada ya kutakaswa nani nafsi zenu, roho zenu, na mili yenu, muipatiwe, muwe kamili. Rudia moja kwa moja, andika hizo. Ili nini? Nani nafsi zenu? Nafsi zenu, simama hapo. Nafsi zenu. Mm. That is not so. There's all the Holy Spirit. Nafsi zenu, wewe. You, the Spirit of God. Nafsi, the Spirit of God in you. Nafsi zenu. Mm. And you are sure. Na roho zenu. Roho wa Bwana si moyo wako. Moyo wako ndio roho anakaa. Amen. Ndio. Pewa banaja kidam. Kusomewa. Hata kusomewa hii. Pewa banaja. Pewa na ngo. Pewa wanga. Pewa wanga. Utume ne tiena. Na kutwende ya kwika. Amen. Kwa hivyo kiwa uchukie dhambi, unahitaji kufanya urafiki na Mungu, na roho. Si Mungu sasa. Roho. Kufanya yako cha akupatia kuchukia. Amen. So God preserves that spirit. Kwa hivyo Bwana anaipatia hiyo nafsi. That is in your soul. Kwa hivyo anakatika nafsi yako. Iko usoni wako. Nani? Ile wako ya pepa wangai ndani wa ngoo ya. Roho Bwana ndani ya nafsi yako. Ndani ya. Pepa wangaini ni wachapu. Wangoya, kutoto goishi. Leo suwaki ndu kingi. Mungu nime wako. Maana yomoyo kijia vitu vingi. Lakini goya, kutoto suwaki. Pepa wangaini. Lakini, lakini moyo wako kikana roa wangu. Ona waki wata. Mtu wa kukumichika. Ona waka wata. Ata ukitanyango. Ndumi pepa wangaini wako thani. Maana wako wana soo kubasirika. Pepa wangaini hata kuya umesia. Roa wana kuambia kumilia. Umesia. Kupumilia. He is the one. Ndiyana achile roho kukumilia. The fruit. Tunda. Of the Spirit of God. Roho wa Bwana. Patience is the spirit. Is the fruit. Of the Spirit of God. Uvumilivu ni tunda ya roho takatifu. Oh my God. Hai. Hai. Wakati tulikuwa tunaogopa.
na mtu kama kanisa. Ulikuwa unasikia neno na kuja unasikia kusema haleluya. Ukiambia haleluya utaondoshwa. Mhm. Sema haleluya unasema umepewa wapi hapa. Unasikia mtu anasema ai. Because you don't want to cause people. Maana utakuleta shida. You don't want to cause disturbance in the midst of people. Na kuleta furuka na wao. Mama haleluya. Kai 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 hii kitu ningekuwa kwibu na nakuta hivi la. Ni chuchu ndio hiyo kitu. Ukiwa na blanketi ama hakuna blanketi. Lakini baba ukiwa kuna na blanketi na mama wazi au watu wako wewe na kuzambia kwa asiamini. Anaambia anakumlia blanketi mama moja na siku anasema amina. Toka kati tuna ubibu si wanasema haleluya. Tutakununulia blanketi. Mhm. Akanunuliwa blanketi. Neno ikaendelea akasema hii. Kwa blanketi na neno na haleluya. Ndio maana yake lake nene. Ah, si kwa Biblia atakutea hivi na haleluya. Akasema kwa kuna blanketi ama blanketi. Biblia atakutea hivi na kwa na blanketi na Biblia na kutembea na haleluya. Nataka tuseme hivi basi. Kama sisi kawaje kwibu na kutembea na mabachao. Kabanga kwibu la hai kabanga. Lazima useme afadhali Mungu. Kabanga kwibu la. Afadhali Mungu kuliko blanketi. Kabanga hii. Kabanga hii. Kabanga hii. Kabanga hii. Ukija kwako uyangaika kabanga hii kwiki nene. Kabanga hii kwiki nene. Kile ninaona afadhali Mungu wangu. Kile kinanizuia afadhali Mungu wangu. Afadhali Mungu wangu. Kabanga hiyo hapa. Hai. Mm. Kajua moyo. Samaimu si Jehova. Ni Museo. Samaimu si Jehova. Ni Museo. Yaani onje. Mwonje vile Yesu ni mtamu. Ukianza vile Yesu ni mtamu. Shetani utamwatia te. For what? I'm moving on to my words. Today I want to God help me. Preserve, prepare to soar. And then, put it in wind. The spirit is lives in soul. And the soul lives in a body. Amen. Another one. The spirit lives in a... Yeah. The spirit lives in a... In a soul. Raw and a kind. And the soul lives in... Enough. Amen. So he will preserve the spirit. And he will preserve the soul. And he will preserve the body. Now we need to be preserved. To be what? To be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Sipi mine lava? Hapo kikamba inasema vizuri. Asia. Beba na nguo na mwili sili wa sinima. Ita ileleka kovoku. Chuka mwia hii wa itu Yesu Kristo. Beba. Na nguo. Na nguo. Na mwili. Sili wa sinima. Sili wa sinima. Beba soba haya ya kamao sika. Siwe sinima. Sika le sinima. Ziwe sinima. Nika tatu umale ka ilele kondo. Ndiyo ni toki. Ila ka ilele beba na ta ilele ka. Nikae ndila kondo. Na kondaso sinjo na chochote kita kawekelewa. Ile kita wekelewa kianguke. Mtu misu wa mtu betu akasema. Wekelewa lakini isisimame. Kwa sababu Bwana anatunza. Anatunza roho. Anatunza moyo. Anatunza mwili. Kile chochote kinawekelewa kianguke ili akutunze na akuweke kwa ajili ya kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Unataka mimi nilobo baba nazani kwenu. Hadi nikimalizia pale tu unaweza. Sio kitu kinaki vata ni be. Maana kile cha maana ni. Kitu kinaki vata ni ngoo yako. Kile kina maana. Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kesha sana ukiomba. Linda linda moyo wako. Linda moyo wako. Ibadi moyo wako. Usiachilie moyo wako kama mtoto wa ndege. Mm. Akisikia barabara. Anafungua moyo. Kuna hakuna. Wacha linda moyo wako. Ambia Bwana nisaidie nilinde moyo wangu. Nilinde moyo wangu ili Bwana ukiuweka na ukiutunza unipate niko sawa. Wacha kuachilia kila kitu katika moyo wako. Wacha kukubali kila kitu. Kataa vitu. Kataa nini? Kataa vitu. Kataa vitu. Kuna vitu utakataa kwa ajili ya Bwana. Mm. Wewe ndio ndiye anaondoa angai. Kuna vitu utakataa kwa sababu ya Bwana. Eh, tumesi ndomolea mundu wangu. Wasichana kuna vitu mtaacha kwa sababu ya Bwana. Bwana si sasa. Mtakataa chips na kuku kwa ajili ya Mungu. Mm. Kama ndani. Ukununulia chips, uliza nitalipa na nini na sina pesa. Umeninulia chips na kuku ndio.
Nitalipa na nini na sina pesa? Na umeninunulia kwa nini? Unasua vitu vingine za kugusa nika kama inji. Kama inji na unatujua kama kuku. Kama kuku. Unajua nini? Kufika mahali nimefika nikiwapatia shida au utakufa nini? Ni mama kuna chini kwa mahali nimekuwa nakula. Acha niseme nika ushinda sika mahali. Mambo nilifuka hiyo mpera. Kuna chini nimekuwa nakula hapo mama. Ukifuka mahali pale kalikuwa kana hivi. Samani. That is 2000 and see 2000. 90 something. Kachips. Kulikuwa na mama alikuwa mbaya rafiki yangu. Acha niseme mama mbaya rafiki yangu. Hata akiniona mahali hivyo atajua nimemshinda. Amen. And he was trying to tempt me to see if I can do sin. Na chips ni rahisi kumtempt. I was trying to tempt me to see if I can do sin. I'm going to take a chips. Nikule chips yao na wanipatie pesa wanichanganye. Mimi mitako nimepita nini mkipitia utaanguka. Kabisa na muende na mauti. Na muende na magoti yani. Lakini nika overcome the book. Huyo mama hata sasa kudugudana. Ananiangalia hapo ananiangalia chini. Ameisha. Ameisha. Mimi niko mbuvu. Aitao. Tuluke kama ni kuruka ndio ndakanapa mtu anaruka bande wapo. Kama ni kuruka. Kama ni kuruka. Why? My spirit, my soul, and my body is preserved. I'm almost 60. You want to keep your soul to be preserved. You want to pull up on the pole. Don't eat it, people. Why? Ukisikia imeingia pia bwana. Toa hii preserve my ears. Toa hii. Tisa kana ni mwanga. Wewe ndani mtu ana sindano. Kama ni mwanduka sindano. Nimetungwa sindano. Sindano yake bwana. Nimetungwa sindano. Na sasa nimepona. Si mtungwa sindano na bwana. Mtungwa sindano ya imani. Ili muweze kupona katika jina la Yesu Kristo. Hatutakula kila kitu. Na hizi katika nyakati mbovu. Na Bwana ili anatuhifadhi. Blameless. Bila mawaa. Analinda moyo. Analinda ngaigo, pema, na ngoo, na mwili. Mwili nafsi. Mwili na wesi tu za roho. Na hii moyo wesi tu za kosa kutunza roho. Na ni nani anatunza hizo zote ni roho. Anakutunza kupitia roho wake. Roho wake ndiye anasema la. Roho wake ndio tuliachiwa. Yesu amekati mkono wa kuume wa Mungu Baba akitungojea. Isa wa advocate. Wakati anaona kesi zimeenda kali anakuja anaingilia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naye tutunza ni roho. That's why the Bible tells us don't do what? Don't quench him. Usizime Roho Mtakatifu, upase Roho Mtakatifu. Don't quench the Holy Spirit. Usikwase Roho Mtakatifu. Don't quench him. I'll be quench him. When he tells you no, and no one does as
sin without warning from the Holy Spirit. Hakuna atendaye dhambi bila. Baba hiyo ndio nataka wa. Hakuna mmoja. Na Yesu wakati wewe. Kama hiyo nataka wa. Kila mmoja anajaribu. Kila mmoja anajaribu. Ndiye baba wa ngai. Ni roho wa Bwana. Anakuzuia. Baba wa ngai hebu fuatia. Roho wa Bwana anakushikilia. Amen. Amina. Hiyo ndio salama nataka. Kila mmoja anapitia kwa majaribu. Ndiye matatu asini tu usini. Lakini hiyo majaribu yashinda. Sema nitashinda. Sema nitashinda. Na mtu anaenda kumelua. Maana kukupokea. Kwa ni mbadiliwa na Bwana. I want to pass through all of this. Nataka kupitia vitu sana. Na nikawepo. Blameless. Bila mawa. By my God. Na Mungu wangu. And he presents me. Paka kanisimamisha. Through his power. Kwa nguvu zake. He will preserve me. Atanibariki. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. He will preserve me. Atakuibariki. Na nifunge hii nisiende next Bwana. Sitaki niende nyingine. Na malisa na bala hizo zingine tutaendelea next time. Sande, don't miss tutaendelea. Ni kuonyesha kila ambacho when you are preserved what happens? Kuonyesha kwa kadri na you are paid to be preserved. Na ukatii kiposa kaibadili. Wakati unasikia ninyo kaka nini? Unasikia na kunywa kidogo na kesho tika sitakunywa. No Mungu wana wana. Na kunywa na kunywa. Na mlevi ni mwenyewe. Na kama kama mwenyewe mlevi wala watu waliwahi kunywa. Akipita karibu na chumba anasikianga kadogo mame lakini kwa sababu ya kwanza already karibu lakini nimekata temptation temptation is not sin by the way daribu si dhambi si dhambi is the act ni matendo when the temptation comes on your life wakati unapokuwa unashinda you go unapenda but when you accept lakini ukikubali now you fall sasa unaingia kwa dhambi. Anajaribu living in sin. Kuna watu wanaishi kwa dhambi. The sins that you can call. Vitu ambavyo tutengi na nena. Any sin that is binding you. Ila dhambi ambayo lose your spirit in the name of Jesus. Katilia maisha yako katika Yesu. Come out of your heart in the name of Jesus. Sababu kwa moyo wangu. And to leave your body. Ikaache mwili wako. So that you can be presented. Ili ukasimamishwe bila mawaa tutashinda sema nitashinda hiyo inaleta kishindani nitashinda na unajua mtu simu ni shetani vingine tunabeba na mikono you are busy for that you don't have any trouble hauna shida when you are just somewhere nakuwa mali wow my baby my baby unaitwa baby baby unaitwa baby baby Hawezi enda kwa shetani. Lakini tulipoenda pale na kutoka.
Bwana alinidhihirisha. Bwana akachanganya. Bwana watu wakasema kweli hai. Kuna Mungu. Kama alisema kuna Mungu. Bwana anajua kile chake. Hii ndio nataka nini? So that I may not give you my words. Give me my words. I do so before water. Nasimama. Water. La large form. I need a Please stop.
Massachusetts, kila jamii, I transfer, I kabatisha, every panda, kila ulimi, I call, I wipe away, naibuku, every evil voice, kila maneno mabaya, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, you are coming out, watoka, you are coming out, watoka, blameless, kila mawa, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, let your Lord, asante Yesu, in the Bible, katika jina la Yesu, in the proverb, ipo, kama watoka mawa, in saba somedo, katuhifadhi kwa, day and the night, usiku na mchana, risaba, I declare peace.
Na amrisha mama. Hai nitolea hili. Na amrisha uponyaji. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Take out. Topa. Take away. Ondoa kila kitu. Every pain. Kila uchungu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Test the pain. Ondoa kila kitu. I command you. Na amrisha. Loose that body. Ile mwili. Is the temple. Ni hekalu. Of the Holy Ghost. Ero mtakatifu. Your spirit of fear. Ero. I command you. Na amrisha. Loose that body. Ile mwili. Is the temple. Ni hekalu. Fear is not our portion. Fear is not our portion. The strength of God is money to rest upon our lives. Your spirit of poverty, I command you. You have got no power because of Jesus. What's meant poor for us to be rich? I declare my God, riches, my God, your riches in the ground. It's our portion. Because we are heirs. Sisi ni wamiliki. We are heirs. Sisi ni wamiliki. Together with the Christ. Pamoja na Kristo Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. He is the healing. Pamoja uponyaji. He is the peace. Ni amani. Take away everything. Ondoa kila kitu. That can make us stumble. Ambao kinaweza kufanya ni. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Because you don't slumber. Kwa maana ulali. You don't slumber. Haulali. Keep us, O Lord. Dekata. Kutoka huko huko katika jina la Yesu. Asomba shando hasa. Naomba tufunike. With your glory. Na utukufu wako. Asomba shando hasa. Tufunike. With your power. Na nguvu zako. And help us my God. Saidie mwana. To come out. Tukatoke. Out of all things. Kutoka vitu vyote. That which has met us my God. Basi natufanya bwana wetu. To be bitter. Ukawe na uchungu. Tukaanguke. Get them out. Ziondoe. And let us walk. Na tupande tukasimama. Enjoy. And in gladness, na shangwe, in Jesus' name, na I thank you, and I bless you, for the life of each and every one. Under my voice, chinya sauti yangu, protect them, and we give them. Na as we come in, na we have come. Na as kingye. They come out, na we are coming out. Na let your word come to pass. That is shall protect us. That is shall bless us. When we come in. And when we come out, in Jesus' name, we pray, and we believe, and in the church of God, say amen. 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 And I declare that healing is my portion. Say healing is my portion. Say mponyaji ni sehemu yangu. Healing is my portion. Huko ni sehemu yangu. Joy is my portion. In Jesus' name, receive it as by the desire of your heart. My God, we have worshipped you. And the Lord, as we worship you, my God, as we come before your throne, in worship, my God, to worship you with our substances. Lord, I pray that you are going to bless them. Bless them as they give out and they over the tithes, my God. And they rebuke the devourer. All divorce our businesses. Na yakula kazi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Those who are going to have a seed and a thanksgiving. Watakao toa deni. They are giving thanks for what you have done. Wanatoa shukrani kwa kile umefanya. They are sowing a seed because they are waiting upon. Wanapanda kwa maana kuna kitu wanangojea. They are strength of King of Glory. Muishe na mzizi zao. They give them from all evil. Na wanatoa kutoka kwa. They give thanks my God. Wanapotoa shukrani. Let every miracle be permanent. Wacha kila muujiza ukawa kwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Let every testimony. Wacha kila ushuhuda. That they are giving out. Wanaotoa. Be permanent. Ukawa milele. No devil. Hakuna shetani. Is going to steal. Ambao ataiba. The testimonies of their lips. Ni muujiza ya Mungu. When what it tells us. Kwa maana hapo na. We shall overcome the devil. Kwa mshinda shetani. By the words of my mouth. Kwa maneno ya vinywa vyetu. And the blood of the lamb. Na damu ya kondoo. By the word that is from our mouth. Kwa neno ambalo kutoka kwa. And by the blood of the lamb of Jesus. Na damu ya Kristo. Keep us, oh my God. Tulinde. To overcome the devil. Ili mshinde shetani. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I declare blessings. Nagaza baraka. Oh my God. Ee Mungu wangu. Those who are giving the mission money. Wale wanatoa pesa mission. Those who are giving the love of free. Wale wanatoa. So our beloved sons and daughters. Kwa wana na mabibi. Those who are preparing the wedding. Wanaandaa kanisa. I declare the decree. Nagaza na Mungu. That you are going to bless them, my God. Kwa Mungu awabariki wote. Atetia wote ni Christian bands. Baba ukaangu kujumlisha mipaka yao. Katika jina la Yesu. Even as we offer every offering. Napotoa kila dhambi. On your altar, my God. Mababa yako Bwana. Open the doors of blessings. Ndio baraka maana ni kwa Bwana. Kemea naye. Open the doors continually. Fungua milango atakia. Tell your children
watoto wako receive their blessings. Wakapokea baraka zao. In the name of Jesus. Jina la Yesu. Let the bands of their races. Wacha mikanda yao. Be filled up. Ikachale. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh Lord, I thank you. Baba namshukuru. Those who gives their seed for their own purpose. Wale wanatoa sadaka. Bring it to pass. Bring it to pass. Kulingana na tamanio zao. I surround them with the edge of fire. Wazunguka na moto. And I pray that you are going to overshadow them with your spirit. Naomba uwafunike. And speak it to men. Unapopanda kwa watu. For the new dimension. Kwa ungeuko. Lift us up, my God. Peleka katika ukingo. In the name of Jesus. I bless them. Nawabariki. I bless them. Nawabariki. As your servant. Kama mtumishi wako. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Let your countenance. Wacha mng'ao wako. Shine upon them. Anacho yao. Day and night. Siku na mchana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you. Asante. And I bless you, Lord. Bariki mwana. Jesus name. Amen. We pray and we believe. Amen. Amen and amen. Pigia Yesu makofi. Children, but the children do not. Amen. As we leave the ushers, time to offer out the envelopes for the giving. Thank you. Thank you, Son of God. God bless you. Here are the kids. God is going to bless us. We receive the word. When we offer sacrifices, Pastor God, the Bible tells us to offer the sacrifices of our lives. Continually. Kila mara. Let thanksgiving in the mouth for the Lord and may. Wale shukrani kwa mdomo wako kwa Bwana sana kai. Usiku in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. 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 The same to the Sunday school are not diamonds. There are victories to be won.